Nimevihesabu viko vitano. Nikitoa viwili milionea. Lakini hawa jamaa wa Zimbabwe wako serious kweli? Au tunacheza na akili? Maana wasiokana tu wanatuacha vidonda, afu vidole vyenyewe tena wanavitaka vya aina gani kwanza, vyenye kucha au sivyokuwa na kucha? Maana hata sielewi. Kubaki na vitatu sio issue, lakini ni wako serious kweli? Ukweli kwamba je, ndani ya nyumba hii una mipango gani katika kuishi? Unaishi peke yako au ulikuwa na familia, sasa hivi utaisogeza, au una mipango gani sasa hivi? Kwa saizi nina mpango, hii nyumba nimemwandika mtoto wangu ambaye anaitwa Justin, ambaye nilizaga kipindi cha nyuma. Izoela hawaruhusu kuwa na mwanamke, uwe peke yako, uwe peke yako. Manake nikao hata leo mwaka simalizi, leo nakufa. Unaona, leo napoteza maisha. Hata niwe na mwanamke asija kaingia kwenye nyumba ambayo nimenunua kutumia ile pesa. Okay, asante, nikushukuru kwa time yako, lakini una kitu gani cha kufanya au vijana wenzio? Una kitu gani cha kuambia? Jua kashawishika. Wapambane tu watafute maisha, kwa sababu hizi hela hizi ni za moto. Kama mimi nakuwa najua kabisa nikimaliza mwaka mimi napotea. Naomba wapambane. Nilikuwa na nguvu kubwa ya kutafuta hizo pesa, lakini naona bado tayari mwaka mmoja unanimaliza. Swali ni je, hizi vidole zinapelekwa wapi? Kama bado tunafanya uchunguzi, weka subscribe na uweke kengele ili nikiwa upload hapa utakuwa unapata ujumbe kamili. Nataka tujua kwamba hizi vidole zinaenda wapi. Kufikia leo kuikisha, leo ama kesho ama the way una watch, utakuwa unapata notification. Ukipata tu pip, jua kwamba tumepata mahali ambapo hizo vidole zinapelekwa. Weka subscribe na uweke kengele. Usiweke subscribe na uache kengele. Weka tu subscribe na uweke kengele ili utakuwa notified nikiupload video nyingine. Lazima